Jirani alikuwa anapatana na jirani mwenzake, mimi uko second floor, niko first floor, unapanda na teremka, wanaanza kuchukuliana silaha, kung'ang'ana, kutaka kuchapana. Mmoja akifikiria wewe ni wewe mwizi, huyu mwingine anafikiria huyu ndiye mwizi, juu hawajuani. Guys, welcome back to another episode of the second episode actually of How Do You Put This Behind You. So the guy after kusumbuana na gate, the guy dakika mwisho tulisikia gate imefunguliwa na mtu akaingia, but by then nilikuwa nielekea ni kutoka tumekaa nje karibu 20 minutes. So after gate ilifunguliwa, someone aliingia. But kuingia, there was someone who can ground just karibu na mlango ya gate, but na anaingia na usiku. But after saa ingie, tukua tumeka about 5 minutes at umsiki. So for us, we thought amejificha, ako tu ground amejificha, juu wakati alikuwa anasumbwa na gate, actually hatukujua ametoka, amemanage kutoka, ama ameshindwa kunini kutoka, akaona atapatikana juu saa kulikuwa kumeanza kujaa kelele. So we thought amejificha chini, but all of a sudden wakati tulisikia mtu ameingia, hapo ndipo kila mtu wenye walikuwa kwa dirisha waliingia na wakafunika kati, wenye walikuwa na kaidi kwa mrango, the ladies wakafunga mrango na ndani. And me felt like this guy, we agreed that I won't scream. And nimetoka nje na nikamuitania. So I also felt scared na nikarudi kwa nyumba. But all of a sudden tukasikia there's no movement, then tukatoka tena. Kutoka there was a guy aliteremka and akaangalia everywhere huko chini, but hakupata. So baadaye tulirudi kwa nyumba and kila mtu akalala. So the following day I didn't bother with the story and all that. Arafu, I don't socialize sana na watu wa kurudi and all that. It's just that Saramu actually kwa kurudi yetu hatupita rangi. Sasa kwa. And that is it. So the caretaker alikuja and everything went back to normal. But after kitu 2 days and then tulipatana with the neighbor mwenye sasa, the neighbor mwenye tuliangaliana and akaniambia the whole story. It's not my house, that was the first time like the mwizi kuingia. Alikuwa amekuja kwa ground, the floor chini, the first floor, niko second, the first floor opposite, na akaingia kwa nyumba, but the person mwenye huko hakuwa amekaa kwa kurudi sana. So aliingia and akambeba kind of alimpulizia dawa, akambeba laptop, simu na do. The guy alikuwa anajisikia the following day kitu saa nne na nusu, hata hakuweka kwenda wapi, hakuweka kwenda job. So and story ikaisha hivyo, but the fear yenye nilikuwa nayo kwa nyumba, like let's say the damage that guy alifanya for me, I thought it was just a kukuja tukanegotiate and the guy akatoka. But guess what, followed after that. Every time nikelala, I could dream of him. Sana sana like nimelala and naota mtu amekuja, like the space between kitanda yangu, there is a space and ufike kwa drawer, zinaitwa drawer ya hii ya kuhama nguo, kuweka manguo and all that. So kuna ka space and chini is a space imebakishwa maybe ya kuweka suitcases and all that. So every time ningelala, I could always dream of yeye, yeah, ya mtu amekuja and amejificha hapo and all that. It was actually so traumatizing. Sometimes unasikia mtu amefungua ameingia na ameingia jikoni, sometimes like anakuja ameingia kwa choo, like unaona hizo vitu zote. That's what followed after that. Actually that time if ningekuwa na kwa kwenda ningeenda, but I knew that wasn't the solution. Nilishindwa kabisa completely kuwachanga nyumba
kama sijafunga mlango. Siku hizi ndio nipo natoka tu kwenda kuanika nguo, hata kama ni mchana, I always kuweka kufuli kwa mlango, like it's something that is annoying. Ilifika to a time juu ya all these dreams, nika have like singeweza kulala. There was this certain time yenye ningefika from saa nane. This guy alikuwa anaingia from saa nane na nusu up to saa kumi. Unaona, within those 2 hours, saa nane na nusu up to saa kumi, within, I think it's from saa nane na nusu, saa tisa na nusu, to say it's about, is it 1 hour, 30 minutes or 2 hours? I think anazeeka, mahesabu inaleta shida. So every time, like kuanzia hiyo masaa, maybe ningelala mapema, ikifika saa nane singeweza, usingizi inapotea. So hizi masaa zote hadi saa kumi ishe, there is no way ningeweza kulala until saa saa kumi na moja ifike, then niweze kulala tena. So makosa ilikuwa inakujia, tuseme maybe nimekosa usingizi, it's normal, maybe you had a hard day, a difficult day and all that, ukose usingizi tuseme hadi saa sita. I have to wait hadi saa kumi na moja ndio niweze kulala tena. Sometimes having difficulties like hadi kulala kama umezima stima, like you can imagine all those phobias, that's how I was dealing with life. But sasa makosa ilikujia, the guy akakuja the second time. So the second time it was funny because the caretaker, it wasn't even the third time alikuwa anaingia, ni kitu alikuwa amezoea, because kila mtu angesema nikiingia kwa nyumba mimi huwa naweka tuseme kama something kama ni dasta pale kwa mlango. So sometimes unajua vile uliacha, I think alikuwa anarusha mkono kujua kama kumefungwa, I don't know whatever he was looking for, but sometimes angekuta mtu angeamka kwa hiyo kitu, even imeoshwa ndani ama imetolewa na nje, anajua dahili there was someone. So the caretaker akajua direct masaa yenye the guy huwa anakuja, cause obvious ako na CCTV. Wakati alisikia kesi yangu na alikuwa amepewa kesi ingine by the neighbor, akaanza kukua kutake security more serious, cause yeah. So alikuwa ameconnect CCTV na TV yake, na juu the guy alikuwa anaingia kwanza, anaangalia nyumba yenye iko na mwangaza, maybe kuna mtu amelala hajalala and all that. So he disconnect the CCTVs from the screen, akaiweka kwa simu. Mimi nikiwa kwa kitanda na nimeangaza tu ya simu, haiwezi attract someone from outside, ajue kwa nyumba kuna mtu hajalala. That's what she did. So ilikuwa inafika, alikuwa hadi amemark exact time yenye the guy huwa anaingia kwa kurudi. So that day ilikuwa the bad day for him. So aliingia how he used to do, alikuwa anaingia, akiingia kwa gate anatoa viatu. That's why it was so hard for mtu kumsikia the movements zake. So aliingia akatoa the crocs, akaziacha kando chini and akapanda miguu tupu. So after alipanda, alikuja tu kawaida akiangalianga rockers. Sasa gredi ilikuwa inafika that time, anaamka anaingia kwa simu kuna what is happening. So akona the guy hali akiingia kwa kuruti, nini karakta yake, akajua direct this guy is a thief, cause kuingia pia anaingia kutoa viatu kuweka kando, ndo mpatende. Remember gredi yako ground. So after the guy kupanda, aligoja kwanza apande kabisa. So wakati alipanda, the first thing she did scream or anything. I recall we have another road somewhere, so anajua na the security zoa yele, tuseme most of the Masai. So wakati the mwizi aliingia, alimpea tight kwanza, alicall the Masai guys in case kukuwe kuna wengine kiengit. So she called and the Masai wakaanza kukuja, and before Masai wafike, akakall every man mwenye ako kwa kuruti, kila mwenye ako kwa kuruti akawara tele mkae on kunuze kwa kuruti ABCD. So wakati soja walimwambia tumefika, tuko nje ya gate, ndio alitoka na akapiga
So mimi nimelala and it's like a dream. Kuna mwizi kwa ploti. Kuna mwizi kwa ploti. So the guys wenye walikuwa wameratiwa wakatoka. And the Masai sasa wamekia na wameanza kutoka. So she's on the phone akasema ako nyumba namba like nyumba zetu si nyumba zinakuwa na numbers. So ako nyumba namba fulani then akatoka then akaingia to another room. Another house, and the house in Yalingia, these guys have worked on the Funga Branco. Funny, you see what could see what's required for there. So, Hakunam Tuluna Sastima Zipotea, what to Kulala and Musta Tunakua to Mezima steamer, so we don't even call a steamer Hakuna. So the guy Yalingia, one of the Nesama qua bed is it to penetrate a bed before we get a wardrobe, Kuna. A space team. So the guy aliingia, akaingia akajificha hapo. And there was someone alikuwa amelala sitting. So wakati huyo alisikia kuna mwizi kwa poroti, yeye aliharakisha kutoka. When akutoka, hajafunga mlango. So alifikiria the first thing kuwasha stima. So vile aliwasha stima, akaona the guy. So the guy was begging, usinipeane, aki tafadhali, tafadhali, usinipeane. So it was a, ilikuwa commotion kwa protocols. Sasa mwizi anajulikana hadi kwenye yako, and sijui kulienda aje vile aliingia that certain house, akiingia kwa sasa the other guy, akasikia anajulikana kwenye yako, so alitoka, akaingia to another house. So hiyo yenye anasema asipeanwe, hawakuwa anajua kwa huko. So hawakufika kuingia kwa hiyo nyumba, the mwizi was not there. So huyo na yeye anabembeleza hawa wasimpeane. But sasa at that moment there was nothing wangefanya. The guy akasema, ako kuso mwema the two majamazi. So wakasema lazima tunakupeana, umetusumbua sana kwa hiyo poroti. So alishikwa na akatolewa nje. So the story started there. Maybe the my phobias. With my fears, nimeamka but I'm so scared kutoka. I know it's not right to kiss the adoro and you just walk out. Plus I was so scared, what if we talk it, nikutana na yeye akiingia. So mboga zote. So the guy alishikwa, and akachapwa. But sasa, mwizi hapaid. So tuweke story ya kuchapwa kando. The funniest thing about Brodyed, hatujuani. Unona, the worst thing neighbors do, like especially the self-contained house, we all mind our own businesses. Unless you can't come out to a William or that when you want to be a sasa poa. Sasa poa, and that is fine. So that day, there was a lot of men kwa prodi, hata siku wanajua tunakuwa na wanaume wengi hivyo kwa prodi. So that day, ulikuwa unakuta mmoja ametoka na this grill, yeah, the 6 kg gas unayona. So kuna this chumia kushika sufuria. Mmoja ametoka na hiyo. Na roho yake waka. Ndio chiki kupanga zende nyundo zende all that. So anything you have in the house, it's a weapon. So that day, walichukua that grill. Mmoja ametoka na grill. Mwingine ametoka na pan. And I remember there was wawili walipatana, huyo anafikiria huyu ni mwizi, huyu na yeye anafikiria huyu ni mwizi. And funny, watu hawakuwa bado wamewasha security lights ama what was happening, I don't know. Kwa sababu walikuwa wanapatana wote wawili, mmoja anachukulia mwingine grill, mwingine anachukulia mwingine pano akifikiria, wewe ni mwizi na wewe ni mwizi, they don't know each other and they are neighbors. So, I also remember there was this guy, another one, alishikwa na the Masai and the neighbor was, ni huyo. So, the jamaa alibahatika through.